Ningelipongeza sana women rep wetu Isiolo, kwa sababu ukiangalia hiyo shule ya Eresaboru, hiyo shule ya Eresaboru ilikuwa ilete sana kwa social media, watoto wakisoma chini ya miti, principal walimu wakikaa kwa staff room chini ya miti, na walikaa kwa muda mrefu sana. Na women rep yetu walijaribu, akatuma vifaa huko, na vile tunaongea saizi naona imejengwa. Saizi watoto sasa watasoma kwa, wanasoma kwa nyumba ambayo iko na roofing, na inasaidia kwa sababu kuliko walikuwa chini ya miti, inasaidia. Kwa hivyo, lakini mimi ombi langu kama chama ni ya wazazi, tungeliomba MP ya South, MP ya South, mashule kama hiyo anafaa kujengwa iwe ni shule ya mawe. Kwa hivyo tungeliomba MP ya South achukue jukumu, ajenge shule iwe ni shule ya mawe kabisa, iwe permanent saizi. Lakini kwa ile, kwa sababu ya haraka women rep wameona, kwa sababu mvua sasa, kuna dalili ya mvua inataka kunyesha, kwa kuliko watoto wasome nje, wasomee mvua akiwa kwa nje, women rep amejaribu kuweka hiyo structure. Kwa hivyo tunasema congratulations our women rep. Musbar bafte fundi bafte ileta paka hapa paka shule. Nugas di bas nuf del makene ni. Renmo skula. School almost 250. Yula mukasom tu. Yula ba henda ba. 100 din drop out. Para school ejet. Imasu fayane. Wazi fayane. Ar school gerar. Ak zangarda. Im gwa daro suni. Isin nu ba ak zangarda wa di ba di ba. Ni han tuf nu kan ni. Barangat kan tuf kan nu kan ni. Barangat isin la yar kan. Galat budda kan. Nuamala wala ak jaro wala gudo gala tigal ci jere katis ufte ma batte mo ngi mu len kar kar gala tigal ci tanan war kar kaun tu gudes fann ge sarge nami ara kanu re kanu bole rarge kanu wan bole rarge ka yu si wan sun nu ufte ni asi yo go doro nu ufte ni yo ma batte school nu ufte ni kar kar gudda re saburu primary school mal kama sa primary school nami ar nu nari si rarge ne school kanar ma titi se women rep mishmo amumina diragangaw raja gangke kakalenam chakwat ka ammo yongo sagange sunira wanto kadabde iskuli kundiku min chapini kanami kagari wanta wallale idolle yorma tabarkin qabusila iskula isollo fat ergat bamba bate fanile malotu karane warra karane iskula jaru jaram flam malos galto chollen jarani dum galan qabdani ak marka masa ak biom chia mu ko tuse hini in behalf of teachers, in behalf of thanks, in behalf of the parents, in behalf of the teachers, in behalf of the community. Ala toma ani maaki maaki na dam bule dam bara wore re saboro madam mu mel ku donu tant to so rabbu ku danu dura bulche fayya ke nefi jelinna guddo galal galtine iskula krefu warana dura du bajere iskul kan le sijnu jar iskul kan jarte jolen tan ta duri amma mu jala som tan gal le iskul kan asom